kuanza kutukana watu hasa baada ya vikao vya chama kufanya maamuzi. Naomba niwaambie tu wa Tanzania kwamba akaunti hiyo sio yangu, na mimi ndani ya mitandao ya kijamii nimejitoa sasa hivi yapata wiki moja, kwa sababu baada ya vikao vya chama kuanza niliona watu walihaki akaunti yangu na wakaanza kuwatukana viongozi, kuwatukana chama. Kwa mimi nikaona ni quit, nikajiondoa ndani ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ndani ya Twitter sipo, ndani ya Facebook sipo, ndani ya Instagram sipo. Lakini kuna watu bado hawajalizika kabisa. Na miongoni mwa watu ambao wametukanwa na kudhalilishwa ni Askofu Gwajima ambaye amepitishwa kugombea CCM kupitia Kawe. Sasa wanaona watumie nafasi hiyo kuanza kumdhalilisha kupitia mimi. Nimwombe radhi Askofu Gwajima. Rafiki yangu, ni ndugu yangu. Na niwaombe radhi pia Watanzania wengine ambao wanatukanwa kupitia sura yangu na kupitia majina yangu kwenye mitandao ya kijamii. Naomba muamini kwamba sio mimi na siwezi kufanya hivyo. Nina misingi. Nimefundishwa misingi ya kizalendo, utu na kuheshimu wengine. Naheshimu maamuzi ya chama yaliyochukuliwa. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania kwamba hayo yanayotembea mitandaoni huko na kutukana watu na kudhalilisha watu sio mimi. Ni account fake na wamehaki kwa nia ya muendelezo wao wa kutaka kuniharibia ili pengine viongozi wa nchi wanione kwamba mimi sina nidhamu. Lakini naheshimu sana, najiheshimu sana kwa sababu na familia na watoto. Maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo na najua nina maadui wengi. Matokeo haya ni faraja kwa watu wengine. Lakini isitumike kudhalilisha watu na kutukana watu kupitia majina yangu.